angalia nini inuka bana. Sasa wakizona nini wanaume mzima barabarani angalia watu wanapangalia duniani. Hebu inuka, inuka. Inuka na haya watakusikia, ha? Babu. Aha, mjukuu wangu. Shikamoo baba. Marhaba. Vipi, endeleaje? Ah, sina neno kwa. Mimi nashukuru baba. Ndio. Naona biashara inaendelea kujazajaza maji. Eh, haya ndo masaa kwa sababu majirani ndio hao wameniletea mitungi yao. Eh, kazi yangu mimi ni kuwajazia maji. Unaona? Alafu naona hesabu pia hakupiti. Ah, kabisa. Eh? Aha, si ni lazima mahesabu yaweko. Katika shughuli zangu zote naenda kwa mahesabu ati. Sasa baba, mimi kuna maswala kidogo. Tasimika mafuta. Haya kunani? Basi ningekuomba usije hapa kidogo kwa sababu hapo ni sasa na watu wa kujaza maji. Yaani ninachokuja hapa na mimi nachukua jiwe hapa. Tukae hapa tuzungumze. Alafu sasa kufungua mfereji ufunge mfereji kabisa. Haya kwanza nashukuru kwa kutukumbusha hilo. Wewe ndio kitu chako hapa na mimi. Iwe langu hapa kidogo. Tukai. Tusungumse. Sawa kabisa mjukuu wangu. Sasa babu. Mimi bana nina maswala yangu babu. Haya maswala yananikoroga sana lakini wajua babu mimi nataka kuoa. Eti? Nataka kuoa babu. Lakini katika uchunguzi wangu nimechunguza chunguza babu. Nikafikiria sana hizi ndoa zetu za sasa hizi. Nadhani wewe mwenyewe umejionea haya maharusi, watu wanafanya maharusi makubwa. Unaona babu? Lakini mwisho wa siku baada ya muda wiki ama mwezi mmoja, wengine wanakaa paka miezi mitatu. Watu wanakorofishana. Eh? Vurugana kabisa babu. Mwanamke kwao. Bwana naye hataki kujua. Wanapigana, mtu anabeba kilicho chake anaenda kwao. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hizi ndoa za sasa ziko hivi ni hizi ama mpaka ule wa zama zenu nyinyi mliishi hivi hivi venye tunaishi sisi ama nyinyi mliishi tofauti na sisi? Mjukuu wangu, labda nikwambie hivi. Kunayo tofauti kubwa sana. Kati ya harusi zenu za sasa na harusi za zamani. Sababu gani? Ndoa zenu nyinyi huwa mwaokota. Aidha huma maharusini, au madiskoni, au hata sokoni. Haya tangu lini, sokoni kwa mahali kwa wewe kutoa mke. Katika ndoa na hao harusi za zamani. Ulikuwa uwezi kukurupuka tu. Na kuamka uoe. Kulikuwa kuna umri. Aidha kwa msichana, au kwa mvulana. Kuna umri fulani, ulikuwa ukifikia huo. Basi wewe unaweza kuuliza anyanya yako au babu yako kwamba kiutani. Kwamba anyanya. Unaona mimi nimefika kupata mke. Lakini babu si mimi nimefika bwana umri huu ama? Mimi sija kukatalia. Ila katika ndoa za zamani kulikuwa na maana yake. Ni kwamba wewe umetimia kuoa. Lakini sasa wao ndio wenye watatafuta boma. Hiyo ilikuwa na maana hiyo. Watu wazima wako ndio wanajua mtaani ni boma la nani lenye lina wasichana wazuri waliokuzwa katika maadili mazuri na tabia njema. Wale wale wazee wako watafute maboma bomani kwa fulani, naona pale kuna wasichana kama wawili watatu, lakini msichana fulani naona yeye amedimu kuolewa na tabia zake ni nzuri. Wacha tutume mtu aende kutuulizia. Au huyu mtu mzima hapa atoke aende kaulize. Watakapoelewana, wewe tu uletewe moja kwa moja mke ndio huyo. Kwa hiyo sisi na maana ruo tukosea ile kuchukua na tu kwa tupatane barabarani wapi. Chukua tarehe kwa kandani watu wakosea tena makosa makubwa.
Mana hujamjua tabia alilewa katika tabia gani? Mke yule anayetaka kumuoa. Nikupe mfano halisi. Hawa ndugu zetu wa Masai. Wale ndoa za zamani. Haruhusiwi mvulana au msichana wa Kimasai kuolewa katika kabila lingine tofauti na wao. Babu, hapo si utakuwa umeganya matabaka sasa? Hapana. Babu, hapo si na matabaka. Ukabila hapo utakuwa umeweka. Una maana. Ndoa hizo zamani zilikuwa na maana yake kwamba wewe uoe katika boma fulani au kabila fulani. Maana mwajuana tabia zenu. Katika mila na desturi, mnajuana kwamba ni yapi yanayopaswa kuyafanya. Lakini sasa mimi ndoa zenu mimi nasichangaa. Kwamba maharusi hayo, vigelegele, mangoma ndio hayo, lakini haimalizi muda. Ni kwa sababu gani unafiki huo uko pale pale kwa harusi yako? Watu watapigana vita vitakuweko ni ndani ya harusi yako. Kuna yule ambaye sasa alitaka kuolewa naye na wewe. Haji kwa ungwana au kwa mema. Kuna yule ambaye ni msichana wewe sasa unamuoa katika harusi nayo. Si wewe wa kwanza kumtongoza. Alisemeshwa na wenzio. Hapo kweli hapo. Unaona sasa wale nao watakuja pale pale. Atakuja pale akijuaje ahakikishe kwamba fulani nasikia yoolewa na fulani. Hati wanaoana. Wewe unajua nani ya gani? Babu hapo kiukweli sasa. Ah, mambo mimi naona yatanishinda. Hiyo ndoa huko kuoa yani. Utaanza kusimama. Utasitisha kuoa. Kwa sababu mambo msijaona kama tuko sawa. Ah, na hakikweli hamko sawa. Mimi nafikiri nimekupa tofauti kubwa sana. Nimekuelewa vizuri. Unanielewa vizuri. Kwa sababu mimi acha nikuache. Uendelee kujaza maji yako hapa. Mimi baba kidogo kuna mali ambayo amenituma. Ndio nikaona nikupikie. Nizungumze. Tena nitatafuta muda mwingine mzuri utakuja zungumza zaidi. Acha nikafikirie kwanza. Hata hivyo ninayo mengi, lakini kwa vile vijana wa sasa nyie mida kwenu huwa ni mdogo. Ah, sio hivyo. Ni watu wa haraka na upesi. Babu sio hivyo. Sio hivyo.